Now, a section of Ford Kenya leaders have castigated UDA Secretary General Cleophas Malala for his sentiments, demanding that speakers Moses Wetangula and Amason Kingi resign from their positions if they are not willing to fold their parties and join the ruling UDA party. The leaders have urged Malala not to be used to further vile agendas. Jana mimi nimeshurutishwa sana kuona kwamba wewe kama katibu mkuu wa chama cha UDA unasimama katika TV za nchi hii unaanza kuongea mabaya kuhusu matamshi mabaya kuhusu speaker wa taifa la Kenya hii. Cleophas Malala bana, wewe ni rika yetu, tuheshimiane my friend. Usije kwanza kututishatisha bwana. Msemaji wa Mlembe ni mheshimiwa speaker Moses Masika Wetangula.